Na ndiyo maana hata mimi kwenye wilaya yangu nilitangaza kiyama na bado natangaza kiyama, na hii itakuwa ni agenda endelevu. Mtu yoyote yule mtumishi asiyekuwa mwadilifu, mwizi, mlarushwa, mdanganyifu, hajibiki sawasawa kwenye nafasi yake, kwangu mimi kama mwenyekiti hana nafasi, na kwa Nyang'hwale hana nafasi. Nia na madhumuni sisi ni kuona kwamba tunafanya kazi ambayo inakusudiwa. Mimi niliomba hii nafasi kwamba naiweza, na nipo ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Kwa hiyo yale yote maelekezo yanaposhusha, mimi lazima niyafanyie kazi maelekezo ya bosi wangu, na yeye lazima fahamu kabisa kwamba huku nina wasaidizi ambao wako makini na wako mahiri. Kwa hiyo mimi siko tayari kuona sehemu yoyote ile inavuja nikawa sehemu yao. Mimi sio sehemu yao ya ubadhirifu, na hilo halitatokea wala halitajitokeza. Nimuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kunishikilia na msimamo kama huu. Sitaki nibadilike, sitaki niwe na kiburi, sitaki niwe sehemu yao watu ambao sio waadilifu. Mimi nitaendelea kusimamia haki, na mimi kwa kweli nimenyoka kama rura. Kama una lako jambo kwa kweli kwangu, natakiwa jipange sana. Mimi ni mtu aina yake. Unajua siku zote mti wenye matunda huo unapigwa sana mawe na kupondwa sana. Mimi changamoto zote nazijua, nimezipitia nyingi. Na leo ni awamu ya tatu, Nyang'hwale wananiamini, wananipa kura nyingi za kutosha, na bado wananiambia kwamba wewe tutaendelea na wewe sababu ya misimamo yako, lakini sababu ya uadilifu wako, sababu ya ubunifu wako. Hatuoni mwingine. Na mimi nikasema nitaendelea kufanya kazi na nyinyi kuhakikisha kwamba yale yote mliyokusudia tunayafikia malengo. Ndugu zangu, naomba nisikitike kwa kitu kimoja. Nchi yoyote ile duniani zinaendeshwa kwa mjibu wa kulipa kodi. Kwa Nyang'hwale, kwa muda niliofika, mimi sitaki ligi na mtu, lakini ninachokiongea ni uhalisia. Nyang'hwale kama Nyang'hwale tuna rasilimali nyingi. Ukiangalia mapato ya ndani, kwa kweli mimi hayanifurahishi, hususani tukichukulia kwa mfano ushuru, tozo za mawe. Nyang'hwale tumebarikiwa madini ya dhahabu, ambapo tuna migodi mikubwa ya wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais alilizia akatupa mareseni wachimbaji wadogo wadogo, na baada akawapa maeneo ambayo wanayamiliki kihalali, na uchimbaji mdogo mdogo unafanyika kila kukicha. Na hii migodi inaendelea kutoa mawe, kwa kweli ni mengi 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 ambayo hayana mfano. Tuseme mikoa mingi watu wamekuja kuinvest hapa, maana ya kuwekeza. Na migao inapofanyika, sisi hapa tuko tofauti na halmashauri zingine. Halmashauri zingine zinatoza kila mfuko ushuru wa mawe ni shilingi 1,100. Lakini kwa Nyang'hwale sisi tulishauri uzalishaji kwa kuwa ni mkubwa, na wachimbaji tunajua, mimi tasini yangu ni mchimbaji, huwa wanatumia gharama nyingi na ni kubwa. Tukashauri serikali ya Tisikivu ikakubali kuwaregezea kutoka shilingi 1,000 kwenda kwenye 500 kila mfuko. Lakini cha ajabu, majuzi mimi sikuhudhuria kwenye hicho kikao cha wadau wa maendeleo, lakini na DCC, kuliibuka hoja ambayo nilikuja kuwasilishwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mdau, na baadaye niliweza kuletewa kabrasha nikalisoma. Baada ya kufika kwenye kipengele kinachosema kwamba halmashauri ya wilaya Nyang'hwale imejipanga kukusanya milioni 300 kwa mwaka kwenye ushuru wa mawe, kwa kweli nywele zilisisimuka. Nikasema hii hapana, hata kama nikichaa hawezi kukubali. Mimi kwa mzigo ninaofahamu unavyozalishwa hapa kwa Nyang'hwale ni mkubwa sana. Ukiniambia kwa mwezi, kwa mwaka umejipanga kukusanya milioni 300 kwenye ushuru wa mawe, hiyo haikubariki. Yaani hiyo haikubariki hata kidogo, haikubariki. Ukichukulia mfano hizo milioni 300 kazigawa kwa 500 500, sawa sawa na mifuko 600. Na hapa tuna migodi mikubwa ambayo ina uzalishaji mkubwa. Tuchukulie mfano Isonda. Isonda saa zingine kuna migao huu inafanyika, inazalisha mifuko 126,000 kwa rekodi ambazo mimi ninazo. Sasa 126,000 huo ni mgao mmoja. Sasa ukipiga hesabu, tuna migodi zaidi ya mmoja huo wa Isonda, kuna Igarura, kuna Mahagi, kuna kule wapi Kasubuya, kuna Ifugandi, lakini kuna migodi mingine midogo midogo.
kuna Bugaka, kuna migodi ni mingi. Sasa chukulia sasa hiyo ratio hiyo. Sasa milioni 300 sawa na mifuko 600. Kama mgodi mmoja umeweza kugawa mifuko 126,000, hiyo 600 itagawika kwa muda gani? Hapo haiwezi kuzidi takriban miezi 3-4, hata kama ukiipa miezi 6 sawa. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Kuna wizi mkubwa ambao unafanyika, tunapigwa. Tunapigwa tena mchana kwa upe. Kama mtu anaweza kugawa mifuko 126,000 mgodi mmoja, sasa chukulia hiyo ratio. Ni mapato mangapi ambayo tunapoteza? Mimi kwa kweli baada ya kuona hiyo taarifa, sikio kwa kweli sikulala. Sababu ukijiuliza haya mambo yanafanyika na sisi tuliomba ridhaa ya kusimamia. Sisi kama chama tunaisimamia serikali, tunaishauri serikali, lakini tunaielekeza serikali. Sisi hatupokei maelekezo kutoka kwenye serikali. Serikali ndio inapokea maelekezo kutoka kwenye chama. Lakini pia na ushauri. Mimi kwa kweli hilo halijanifurahisha. Nikasema kwamba nitashauri. Lakini pia nimpongeze mkuu wa wilaya, anafanya kazi nzuri. Na bado ni mgeni na hajakaa sawa sawa, hajatulia kwa maana ya kwamba wakati anakuja baada ameenda kujifungua amekaa miezi. Lakini pia mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana. Ila anazungukwa, hatujajua sasa hawa wanaokaa na hizo posi kuna ruga gani inayotembea hapa katikati. Sasa hapa mimi kama chama sijakubaliana na hilo kwa niaba ya wenzangu kamati ya siasa na wana CCM wote wa Nyang'hwale. Hili sijalikubali hata siku moja la milioni 300. Milioni 300 hata mimi naweza kuzitoa kwamba hizi hapa milioni 300 mimi nikusanye. Waone kama sitakusanya zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka. Mimi nimefanya kazi ya hizi rashi sehemu mbalimbali, nimefanya Msoma. Msoma tulikuwa na utaratibu ufuatao. Mwenye leseni ama mwenye mgodi ndo anakuwa na majukumu ya kukusanya mifuko yote, ushuru wake. Halafu baadaye anapewa control number, anaenda kuingiza kwenye akaunti ya halmashauri. Sababu kamati ya ulinzi na usalama wao wanahusika kwenye mgao. Wakishakuja kwenye mgao wanarekodi kwamba leo tumegawa mifuko mingapi, 70,000. 70,000 ni hakuna mfuko ambao utatoka bila kulipia ushuru. Mfuko ambao hautalipia ushuru ni ule ambao unachakatwa pale pale ndani ya leseni. Lakini ukiangalia kwetu sisi Nyang'hwale hakuna mawe ambayo yanachakatwa ndani ya leseni. Mawe yote yanatoka nje ya leseni. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, mwenye leseni ukampa mamlaka, kamati ya ulinzi na usalama, wewe ukaje ukakusanya, ukagawa, ukafanya mgao na ukajua kwamba idadi ya mifuko ni kiasi gani, ukamwachia jukumu huyu mwenye leseni. Na bado kampa kamishna, hata kama ni 10% sawa tu, sababu anafanya kazi ngumu na yeye na watu, hawezi kuifanya yeye kama yeye. Ili siku ya siku unampa control number, mnajua tu kwamba tulikuachia mifuko 70,000 ama 300,000. Kwa hiyo ukipigia mara 500,000 sawa sawa na shilingi kadhaa, ukitoa 10% zetu zinabaki kadhaa. Hii hapa control number, ingiza. Mbona tutafanya kazi nzuri sana kuliko kwenda kunemesha watu wanapiga hela. Akipiga hela hapa, kesho anahamishwa anaenda sehemu nyingine. Sasa sisi tutakuwa shamba la bibi, tutakuwa washuhudiaji, watafute mahala pengine pa kwenda kufanya huu uovu. Sisi tumeshaongamua, na sisi ni wajanja, na sisi ni wajuaji. Hatuko tayari kuendelea kupigwa na sisi wakati tunaona migao inapofanyika wao wa rekodi. Mwenye leseni apewe jukumu la kwenda kukusanya ule ushuru wa 500,000. Waone kama kwa mwaka hatutafunga bilioni 2 au zaidi ya hapo. Kwa kweli tunapigwa vya kutosha. Huo ndio ushauri wangu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Ndugu zangu, kwa kweli mimi inauma sana. Mheshimiwa Rais halali anatafuta fedha kila kukicha huku na huku. Bado anatukumbuka sisi mpaka huku watu wa kijijini. Si angekuwa anatoa hata mijini tu kule ambako yeye anaishi huko. Lakini mbona anatukumbuka nchi nzima kwa kuwa sisi wote ni wa kwake na halali? Kwani yeye hana majukumu kwake? Unakuta mtu anatuchezea tu. Anaamua kupiga tu hela kwa makusudi. Anajinemesha yeye mwenyewe. Faida yetu sisi ni nini? Kwa kweli hilo alikubariki. Lakini pia ukirejea hatua nyingine, 80% sisi huku ni wakulima, tunaishi mijini. 85%. Ushuru wa mazao nikaja nikaona kwenye hilo kabrasha. Eti wamekusudia kukusanya milioni 85 kwa mwaka. Na yenyewe nikasema hapana, haikubariki hiyo. Mimi vile vile ni mkulima na ni mdau. Nafanya biashara ya kuchakata mchele. Na mashine za kuchakata mchele. Kwenye msimu nadhani hata Waganda huwa wanakuja. Na mimi nilitengeneza hiyo mashine ya kuchakata ajili ya kulitaka soko la Kahama ili wahamie hapa Msalala ili tuweze kuboost mji wetu ukue. Na kweli Mwenyezi Mungu amefungua njia, Waganda wamekubali kuja. Na kinachofanyika tani 35 semi kijaa kwa ushuru wa halmashauri
ni takribani 340,000 kwa kila sehemu. Lakini kinachofanyika ni mambo ya ajabu kabisa, madudu tupu. Kikubwa kwa kweli tubadilishe mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Ni fedha nyingi zinapotea, ni fedha nyingi zinapigwa. Sisi hatuko tayari kuona mtu anafanya ubadhirifu mbele yetu. Aidha niombe kitu kimoja. Kamati ya siasa siku moja tuambatane nao na madini wanaoenda kufanya migao. Tukalisimamia hili zoezi tukiwa na wao, sababu sisi hatuongeki wala hatuhitaji posho. Hatuongeki wala hatuhitaji posho. Ili tukajirizishe, tukaweze kuwaonyesha, sababu sisi tunaidia na madini kwamba nini kinafanyika. Wale watu wanaosimamia migao mimi siwezi kuwalaumu. Ninaowalaumu ni wale wanaokusanya fedha, lazima nieleke hivyo. Kamati ya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri kwenda kusimamia pamoja na watu wa madini. Lakini uhuni na ufanywa na wale wakusanya ushuru. Nyinyi mnaenda mnashinda juani, mnatekeleza majukumu yenu, lakini kuna watu wananeemeka kupitia nyinyi migao yenu. Kwa kweli hilo halikubariki. Halikubariki, na mimi kwa hili siwezi kumlaumu mkurugenzi, siwezi kumlaumu mkuu wa wilaya, siwezi kuilaumu kamati ya ulinzi na usalama. Unajua Nyang'hwale kama Nyang'hwale tumebarikiwa fursa nyingi. Kwa kweli tusiposimama imara hatuwezi kujiendesha hata kwa mapato ya ndani hata siku moja. Watu watakuwa wanakuja wanachota wananeemeka, sisi tunaacha hivi hivi tunapiga miao na yebo yebo. Zinaulizana mwenzangu umekuja lini. Hilo halikubariki. Niombe sana. Kama ushauri wangu utapokelewa, kamati ya siasa waje watuchukue. Mgao kila mgodi twende mzunguko mmoja mmoja ili tuwaonyeshe kazi. Sisi hatuhitaji posho. Kama watatukupa sasa hiyo ni hisani yao. Lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba kazi inayofanyika kwa kweli tunapigwa. Mimi siko tayari kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya kuona kitu kama hicho kinaendelea kwa Nyang'hwale. Ndugu zangu, kwa leo nitumie nafasi hii tena kumpongeza kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Miradi mingi imetekelezwa tena kwa wakati mchache sana. Ukielekea hapa Busengwa, kijiji cha Busengwa, kuna shule ya msingi imejengwa. Kutokuwepo kwangu huu, shule imejengwa na ikaisha. Imekuwa kama vile uyoga umeota. Takribani milioni 500 na something. Lakini pia kuna Kanegere sekondari imejengwa kwa muda mfupi tu, na yenyewe takribani milioni 500 na kitu. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa sana. Na mimi kwa dhati kabisa kwa niaba ya na sisi wote wa wilaya Nyang'hwale, na nilishasema hata kwenye vikao vyangu, 25 atakayeleta vurugu za kwenda kuchukua fomu ya kuwania urais, kwa kweli CCM imurani sana tu. Kamoni, sisi tunajua mwaka 2025 mgombea urais Chama cha Mapinduzi ni mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan anatosha. Wengine wasubiri. Chama chetu kinaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, katiba. Kwa maana hiyo kila rais anapoingia madarakani anatakiwa aongoze awamu mbili. Tunaenda kumaliza 25, hii itakuwa ni awamu moja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo anatakiwa achukue fomu tena kwenda kukamilisha miaka 10 2030. Kadiri sasa wana CCM watakavyotupendeza huko mbeleni, tutaona tena kama tutakuwa tumebadilisha katiba, basi anaweza kaendelea. Sio dhambi. Sasa mtu kama anafanya vizuri, kwani kuna tatizo gani? Eh? Leo hii watoto wanasoma kwenye marumaru. Kwenye madirisha ya vioo kama haya. Eh? Wakati mimi na nyie wakati tunasoma ilikuwa ukichagua kwamba leo napitia dirisha hili hapo, unapita tu, unaenda unadumbukia. Nyumba hazieleweki, hazina lipu, matofali ya yani horogojo, kila kitu ovyo. Lakini leo hii kwa kweli hata wanafunzi wetu washindwa tu. Na nitoe angalizo na onyo kwa walimu wa Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale. Hatutaki zero safari hii. Mwalimu ambaye amejipanga kufanya shughuli zake na shule yake itakapokuwa ya mwisho ama itakuwa na alama mbaya, kwa kweli patachimbika. Tutakuandikia taarifa na hustahili kuwa kwenye hiyo nafasi. Sasa kwa nini wanafunzi wanasoma hawana stress? Wewe ukatoe zero? Nini maana yake? Ingekuwa ni hivyo, wewe usingekuwa mwalimu. Usingetendewa haki, usingekuwa mwalimu. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Tuendeleeni kumuombea Watanzania, tuendeleeni kuitangaza miradi yake. Kwa kweli mama amekuwa ni mfano. Huyu anastahili kuitwa mama wa taifa. 25 tunaenda na Samia. Hatuoni mbadala. Baada kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oyee!